Hatuwezi kugojea mpaka tugonjeke tuwe mahututi ndivyo tupelekwe hospitali. Kasi ile kubwa ni ya kuzuia magonjwa. Na tukiwa na watu kama nyinyi, mnapeleka ujuzi kwa kila nyumba ndivyo tuweze kujua vile tutazuia magonjwa. Na wale wanagojeka tunaweza kujua kwa wakati mwafaka ndivyo wakienda hospitali wanamaliziwa upesi. Heko kwenu na muendelee kujitolea sababu ni kasi ya kujitolea. Hata mkiwa na allowance, hiyo si mshahara, ni kasi ya kujitolea sababu mnataka kuona Murang'a watu wakiwa na afya.